I'm back again, guys, with another video. And leo ni ile siku fulani tu, yani ujinaisha. Thank you all for your love, your shares, your subscriptions. By the way, guys, I have a good news. We are just only a few subscribers to 1,000 subscribers. Now, by the way, now put a sana. So, guys, make sure you watch till the end. 12 seconds later. Kidogo songa like wifi shikia hapo. Bu smile. See like a smile like kidogo. Damn. Like nipe namba yako nikutumie hizo. 07 like nitakutumia na nini na WhatsApp. Shikamoo ki like usisikie wana kanga wa dako. Few moments later. Guess ni nani? Guess to me nani? Company bu guest tena. Ah, guest tena. Crush wako. Mambo. Kofiti. Unaitwa? Shalin. Shalin like nimekuonea mbali. Kaona tu ni kama nipiki your number. Naweza mind kama best. 07. Naza mind pay like tuko kwa group moja like I'm best just for fun like friends only. Sindo? Yeah. Just exchange sim like. Thank you. Nimejaribu kushinda nikitafuta namba yako kwa simu yangu like na sipati. Unaweza mind kunisaidia na? Like I'm serious like nimeshinda tu nikitafuta na sipati so. 07. Like kwa contact list yangu nimeshinda nikitafuta alafu nikakumbuka like sikuwa nayo. So. Wewe ndio uko na hii camera naona. Camera gani? Kuna camera. Guy, bro mko na camera, mnaweza nipiga picha baadaye, si ndio? What the f? Damn bro, mko na camera, simtanipiga picha. Like how much? Like unaweza tupiga na sizi yangu anaitwa Anne. I'm trying to make new friends. Unaweza mimi mke wa bishti yangu. Sina like unaweza have your number. Pero wewe sizi mind like have your number. Nisave aje. So guys, meet my next girlfriend and yeah, it was that easy to get her number, so